Naam, na tukiendelea na taarifa nyinginezo ni kwamba familia moja katika kijiji cha Lipatikana huko Embu inahangaikia kutoweka kwa jamaa yao kwa mwezi mmoja sasa. Kevin Kimanthi, mwanamume aliye na umri wa miaka 24 na ambaye ni mhudumu wa teksi, anaarifiwa kutoweka baada ya watu watatu kukodesha teksi hilo iliyowapeleka hadi eneo la Siakago. Babake anasema mwanamke aliwapigia simu marafiki wake akiwa barabarani na kuarifu kuwa angerejea kuchelewa ila haku rudi. Baadaye simu yake ilizimika na gari lake kupatikana mjini Siakago. Maafisa wa polisi walivuta gari hilo na kulipeleka katika kituo cha polisi ambapo kitambulisho chake kilipatikana ndani ya gari hilo. Kimanthi amekuwa rafiki yangu kwa muda. Nimekuwa nikihusunika sana kuona hata hiyo siku alipotea tulikuwa na yeye Friday date 5, na kutoka hapo vile alipotea hatujawahi muona tena. Tumesunguka kwa mochari zote na police station zote, hatujawahi mpata mahali. Serikali tusaidie kutafuta brother yetu na tutafurahia kumuona nyumbani tena. Kimanthi alikuwa anafanya kazi ya taxi na mara alikuwa anataka alikuwa anajaribu kusimama kama MCA. Hiyo ndio ilikuwa ombi yake na angefurahia. Lakini kwa bahati mbaya hatujajua kama ako ama yuko. Sasa mambo ikasimamia hapo. Kazi ya taxi ndio alikuwa anafanya. Wakati alipotea ni watu walimkomboa wampeleke kutoka Embu mpaka Siakago. Kama mama yake tuko na huzuni sana kwa nyumba. Juu kutoka tarehe 5 ile siku alipotea akujakuwa na amani. Hao watoto wengine wamekuwa affected mpaka kwa shule. Sasa sisi kama familia tunaomba tu kama kuna mtu amewahi muona mahali ama atakaye kutana naye mahali tu ama asikie kitu yote inaweza kumhusu mahali yako, anaweza kutunjulisha. Na tena tunaomba serikali iendelee kufanya